Uru Ruto tena tena. Mungu abariki yetu. The time has reached. Ya wakati. Na hapa iko gari imefunga zingine. Tarehe 17 mwezi huu na huu tunao sasa Oktoba, tarehe 17 Oktoba ndio sasa tujitokeze kama community tuseme tumeona mbele. We are no longer going to wait every 5 years promises which never materialize. Kiongozi Kalonzo, I know he's not even comfortable hapo kwa NASA. Kwa sababu yeye mwenyewe amenaswa mara kama tatu. Kwa sababu tukiwa na Musila, Senator Musila, 2012, kulikuwa MOU ilisema Kalonzo ndio atakuwa presidential candidate 2017. Muliona vile ilichezwa? To reaffirm our commitment to be in government and to disagree very strongly with the leaders who want to continue keeping us in the opposition despite the fact that they did not achieve much for the community when they were in power all those years.